kali. Africa, yeah, Africa, Tanzania, yeah, Kenya, Wazito, Tamaduni Museum, yeah, kala moto kiumbe na one the incredible, yeah, ni Kenya na Tanzania. Afuna juu angwesi na kuambiaje, yani mimi napendaga hivi vidanda vyako yani vinachengwaga chengwaga sana na usio. And I love your music na leo ni kwa jamii, ni kwa ajili ya tano yenu. Kenya tuna uhuru, ni raisi la surais huru. Kenya kivipi unakosa uhuru? Kenya hata sindo leta uhuru wa Kenya. Deda nkimate yaadu tunasau hayati wema. Utu so kilema, wema hawoze leoza wema. Siku zote ukiwa mkweli, hakuwa na kuunga mkono. Wanafungua midomo, wanapapongeza na sifia gono. Serikali inachangia, walimu wakileta migomo. So migomo pia inachangia, wanafunzi kukosa masomo. Mitatu pati kazi, mabosa taki kuongoza. Shangazi kupata kazi, leo na kubali kutongozwa. Bosa fikia jazaki na vipu kusu waji ya shangazi. Nimbleza kirudi uswazi, takwaje kipata maradhi. Ishi na tupa vidonda, wengine tunaishi na makovu. Naishi na uchovu, kama mtoto alikatwa kitovu. Yukwapi mokovu, maengu wamefunga ishara ajarudi. Kwemo na pwasa ni wabovu, wadimile na tuaga mudi. Swala usalama, wenyewe bungeni tunapigana. Watu wanatazama, unadhani kesho tadumisha usalama. Unachuchunga vyama, sio na nchi matuchunga anihela. Wanasisi unatuacha nyuma, tukichunga ishima za bendera. Kukua milango ya Afrika, mindo Paulo na Sila. Paulo anasira, kisa kuna ongezeko la ajira. Kadengi na mpira, amka Mwafrika, utunyeshe uwezo. Wanafunzi rudini shule, hivyo mnechoka na likizo. Nisi macho yanaona. Wewe, mimi inatuhusu sana. Tano yenu wanajamii. Ukombozi kwa fasi. Yo, a lot of people think they're good, but I like to think that I'm a blessing. Cause me on any beat, that's perfection. And you don't gotta love it, just respect it. Cause any or all of your favorite artists get stretched like a sample of my records. Scoopy kidogo, takupa vyote. Mitaa inaitaji ni wepo, heshima isendoke, hekima isinchoke. Vina kwa dhima pima kokote, nikisikika nieshimike nanyi kwa jina lolote. Niwepo napohitajika kuwa ili ukame usizidi, napohitajika mvua, napohitajika jua. Iwepo fikra, niwepo kichwa, nichore maisha, iwepo picha. Ni harakati, kwa sala safi. Wana wakitama jalala na kwara nafsi. Kakalala salama, kijana ninafanya kazi. Elimu bado msingi ila hawana madawati. Kipi cha kujifunza kwa sasa, anasa ni nyingi. Shika kinasa, angaza misingi, sambaza kipindi. Bongo Mombasa mpaka Malindi. Kala moto na moko, tangaza ushindi. Nisi macho yanaona. Ukombozi kwa fasihi.